ekuseni kubwa hivi. Talifaidi. Taenjoy sana ise. Kama itangu ni kubwa. Afu nene. Yani ndo size yangu na utakaga hivi. Hivi si wenye na upepo hivi. Kwanza vizuri, kwanza hapa nilishughulikie ipasavyo. Maana ni kitu adimu hiki. Tena viangalia sipati picha. Dada. Dada. Yaani kabisa umekaa hapo unataka unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini? Yaani wanawake wengine sijikuponye jamani. Sambi. Wewe yaani umekaa hapo ni ya yako. Hilo stunda, hilo stunda unataka ulifanye nini? Ah, hilo stunda unataka uliingize. Wanaume tu umejaa mtaani tunazunguka ovyo ovyo. Unashinda kutuita mpaka anza kulionea tunda. Mdomo una. Kwa hiyo kaka hapo amekuja kuharibu mstari za watu. Baba, mipango ya watu, si ndio? Hiyo na mstari? Ndio, wewe mtu umemkuta kaka zai kwenye mti anapunga upepo. Wewe unajua mimi na kazi nalo gani? Au tushakalisho kwamba hiki deki na hata kama hiyo kazi unaiwaza wewe ningekuwa naye wewe inakuhusu. Wewe dada una dhambi. Na dhambi ya hilo tunda, hilo tunda la kula. So mambo yako unataka kufanya. Mimi ndio naona linanifaa, linanilizisha. Kama unajiona kabisa upo size hii. Tuondoka uti. Ila kama upo size hii naomba uniache. Wewe unataka size hizo eti? Tena hii ndogo. Wewe endelea tu na stare zako.